Kadu senge. Kadu senge. Hanyuma. Abantu bicare. Titwiyongeza. Tutajiongeza. Ejo bundi umutima warambwiye. Uzimo yo meniambia. Ngo nubundi wotwongera. Tawukitongeza. Igisirimba ngo ntigifite gushira. Isirimba hayuwe zikaje. Kandi tumushifuza yuko n'igisirimba gishira. Gishize nyine twoba dushize. Igisha tutakuwa tumeisha pia. Tugomba kuzoza tucicara. Tukigifite kubera ko nibwo tuzoza dukumbura kugisirimba. Kiwa nayo ndiyo tuendelee kugicera. Tutange haleluya hanyuma senge. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Mushumba ugiye kubwiriza. Chungaji. Mbaya nataka kuhubiri. Uwamuze ngo numwira wanje. Ntabwo ari ruswa muhaye gusa. Nikisema ni rafiki yangu lakini tunapendana. Ariko nyine tubona ko ahagaze. Lakini hivi amesimama. Arasa. Bese iyo umuntu ageze mwanya we wenyine azakenera ngo yamawufate. Mtu akifika kwa muda wake anataka chukue. Kugira ngo ahite yataka nawe. Na shout haleluya alafu naye aendelee. Mvuge ngo haleluya. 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 Mutumbese. Muyituze mutuje. Musa nkaho mutari kwirukanwa nubwo turi impunzi ariko nyine mwikirize haleluya mutumbe. Muyitike haleluya. Musubire ngo haleluya. Musubire ngo haleluya. Haleluya. Muvuge kandi ngo haleluya. Amen. Musubire ngo haleluya. Haleluya. Ariko ko muri kiriza neza. Muvuge ngo haleluya. Haleluya. Muvuge ngo amen. Amen. Musubire ngo haleluya. Haleluya. Ko mwari munkumbuye naje narimba kumbuye. Amen. Ni kwa nimewamisi. Kandi ba pasteri banyu. Na wachungaji wenu. Yabivuze ruboneka. Oya mbasa bavuba ngo bame batwemerera vuba. Amekubali wamekubali haraka. Ariko mukecuru arasenze ngoma. Lakini nasi pia. Urakomeye mwishunga ariko natwe no kwise. Amesema tworoshye arafite abana 10. Ngo bafite inka 60. Arasenga mukecuru yanezerewe ngoma. Akiwa amefurahi akasema ngoma. Urakomeye mwishunga ariko ngo natwe no kwise. Wewe ni mkubwa mbinguni lakini huku pia sisi si wepesi. Ngo mwatwemerere vuba ariko natwe gupfa kutubona gusa. Nasi pia kutubona. Natwe ntitworoshye. Nasi si wepesi. Hallelujah. Pastor Michelle anawalisha taifa la Mungu. Yabyifuje gusa kavanga n'abakumbuye. Si umugisha ukomeye bashuka. Si akisema anawamisi si ni baraka. Namwe mwagiriwe umugisha. Nanyi mmebarikiwe. Tushauti hallelujah. Nari mbivugiye kubera wa pastor banyu ndabakunda nabo barabisi. Kwa nasema juu ya wachungaji nanyi minawapenda. Tuba muntu uzimwe. Muri departement imwe y'ugami bw'Imana tuzamurese cyubahe tunyoshe utukufu kwa Mungu haleluya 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 yeme sinari nahagurukanye umwuka I'm sorry mushu nari nibagiwe ko bagise I'm sorry ka ntange mikoro turasubira kandi ni mikoro sinzi kuntu ntekereje hari uko uyu mwanya twaye ungana gutya uko aba Kristo gahari impamvu gaza zituma abantu bavuga ibintu none I'm sorry Jameni Yesu yupo Ni kweli Yesu yupo Tunamutangaza yupo Tumeona kazi zake Agweze mikrofoni Ni kweli Yupo Kaza yupo Wagonjwa wengi wamepona Kwa macho tumeona Yesu afanye nini ili mjue yupo Jameni Yesu yupo yupo ni kweli baba yupo ai tunamtangaza yupo Jameni Yesu ni kweli Haleluya Yo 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 Halalu Halalu Amen Ariko ariko twenye Sasa tituzi ndibambaye amasaha mbwiriza Hawaja nipa masaha ya kuhubiri Ariko muka yarambiye muri uru rugendo sasa ntinda mukubwiriza Lakini wameniambia nisikae kwa kuhubiri None kadabwiriza iminiti 20 Tahubiri dakika 20 Eh
Ninja kunezerwa no shaitani. Nikija ku fry. Ninezerwa nda shaitani. Taweka tano. Ninezerwa shaitani. Ntiagira kwazika. Kusiwe na mtu wa kwazika. None ga? Kwa hivyo abatu aba imani mbabarire. Abaturage ba Kenya. Wale wakazi wa Kenya. Ni mwicare tubanze tubaverifi. Mukae kwanza tuangalie. Tubanze tumenye ngwese muri kuyihe temperature. Tujue je muko. Kuko mbonye buryo abasore birutse hano n'abagore n'abakobwa. Sababu nimeona vile mmekimbia hapa. Nyumva kabamwe banciye numva baracari hasi. Nikaona wale wamepita wako chini bado. Na mega. Kwa hivyo. Halalo! Halalo! Jameni Yesu yupo. Halalo. Ai ni kweli Yesu yupo. Tunamtangaza. Tunamtangaza yupo. Oh. Jameni Yesu. Jameni Yesu. Kweli kweli Yesu yupo. Haleluya. Tunamtangaza yupo. Oh. Tunaona kazi zake. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa hivyo ndasha kuvuga mashimwe mfite mukanya. Takuja kuzisema shukrani nazo muda mwingine. Kwanza tusirimbe. Kwanza tucheze kidogo. Kandi musirimbe ntabashye. Yes. Na mcheze bila kujifanya. Mutitaye ku bantu bari hano. Bila kujali na watu wako hapa. Ariko ni beza na bima. Lakini ni ariko cyane dutumbire mwisho. Lakini tuangalie. Muminota Daud. Ariko mukunda namwe Daudi. Nanyi mnampenda Daudi. Ariko Daudi. Lakini Daudi. Mungu apewe sifa. Kwa twazanye mwivuga kutoka. Kwa kuwa tumekuja na wewe kwa msafara wa injili. Uza hantu ngunda. Unajua pale napenda. Muradi. Tuweke kulizi. Hallelujah!
twese nari nasohotse mushumba we shirama twa subisamo dawo uve subisamo subisamo ufite umuka wa subisamo nari kiri hano Imani ba hesu mukisha. Yes. Daudi we. Yohana. Yohana ubutumwa. Yohana ibice 14. Bosco. Dusomere pa. Alone. Kasime karaba. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana. Yohana mtakatifu ibica 14 14 murongo wa 15 kugeza kuri 17 oya 15 14 15 sura ni 15 murongo wa 14 sura ya 15 14 reka dusome mu izina rya Yesu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibica 15 murongo wa 14 15 Yohana 15 14 hadi 15 Bibiliya iravuze ngo muri inshuti zanje nimukora ibyo mbategeka sinkibita abagaragu kuko umugaragu atazi ibyo shebuja akora ahubwo mbise inshuti kuko ibyo numvise kuri data byose mbibamenyesheje amen mani yesu mugisha umusomyi wacu mungu ambarike aliyetusaidia kwa kusoma mukuri kose kwa bakristo ukweli wa bakristo turanezerewe kuba hano tumefurahi kuwa hapa twari tugize iminsi tutagera ino itari myinshi kandi itari mike ilikuwa ni kwa siku nyingi bila kufika hapa ariko tukumva turakumbuye abantu lakini tulikuwa tunasikia tumemisi watu ejo bundi hapo juzi birakunda turaza kaweza kuwezekana ili tuweze kubafasha imani yako chuo kwa hivyo tunashukuru Mungu apewe sifa numvishije umutima ukuvuga ngo sinogera muri Kenya ndeke kugera ha nimesikia moyo kusema siwezi kufika Kenya na kukosa kufika hapa amen dushimie bishop tunamshukuru bishop ndamukunda rabisi nampenda anajua shimie refera namshukuru reverend ni shuti ni rafiki pastor Rugondera pastor Rugondera ni mwana wanje ni mtoto wangu Esther John wabaye pastor makuwa pastor ariko John wavuye hariya kuri uriya muryango John aliyetoka na Israeli yabwe cyubahe be Mungu apewe sifa ariko azicara tuze ntazosa genda kwicaza lakini hata kwa anaenda kuketisha nanezerewe bikome nimefurahi sana kubona umuntu agenda kura kubona mtu wagize ngo si benshi si wengi baza baca muri ubwo pastor wacu ambao wanapita pahali umepita abandi bari mukwamba batanga quelque chose wengine wanatoa kitu kidogo baka mama muheza yankonidesha ni ikisi wanampa hiyo fimbo ariko wageta pe mushumbara kurera lakini wewe umeenda umelelewa unaona uburyo uberewe niyo te unaona vile umeenda ndio covid trimana mashi shangilia Mungu kama kofi nabashije ruboneka ngwese byiringira ari hano nimeuliza je byiringira wako hapa wambwiye ngo tubobise meniambia hujua ariko ari umuntu wa rufoto yuri muri Malawi lakini kuna mtu alikuwa amepiga picha akiwa Malawi. Afoto ya warambwira ngo bateraniro yatangiye. Akasema ibada imeanza. Ni shuti yanje ngo arantegereje konza. Eti ameningoje. Wari kuri iyo foto. Ulikuwa kwa picha hiyo. Kavuga ngo nienda ni ya kera. Nasema hiyo ni ya zamani. Zingira namukunda. Zingira nampenda. Sinza menye mpamvu kunda byeringira. Sijui kwa nini. Azafsi nani sa. Anacheza vizuri. Imani kwese umugisha. Mungu akubariki. Ndashimira Imana ku nshuti n'abavandimwe tuje. Shukuru kwa marafiki na ndugu walioko hapa. Ndashimira Imana ku bwa ruboneka ko twaza. Shukuru kwa ndugu ruboneka ko sababu tumekuja na yeye. Nukuri naramubaje ndiko ndaja muri Kenya ngwese nzagenda utariyo. Nimeuliza ninakuja Kenya akasema nitaenda bila wewe kuwe. Arambira ngo tuzoza. Akaniambia tutakuja pamoja. Mwene data ruboneka Imani ku. Ndugu Mungu akubariki. Shuti. Ni rafiki. Muvandimwe. Ni ndugu. Abaririmbye Imani bahungisha. Imbaji Mungu awabariki. Yeme no uvuga yeza sema hano hariho abavukanye hapa kuna wandugu hariho bamushenge
Kuna kina Shangazi. Baada tawa chumba muyomba. Kuna uncles na wengine pia. Izosa kujamu tu kagiricho tuvuze kujam. Hao hatuwezi. Ni mwiha angani wao kile na bandi tulabona na Hans. Tutakuja kupatana hapo nje. Hallelujah! Hallelujah! Biblia ijambo ry'Imana ritubwiye amakuru meza. Biblia neno la Mungu limesema hivi. Ndavuga hejuru yo kubishuti y'Imana. Tasema juu ya kuwa rafiki na Mungu. Muri ya minuta na basezeranyije. Kwa hizo dakika ambazo nimeweza kusema. Inshuti y'Imana. Kuwa rafiki wa Mungu. Kuba inshuti y'Imana magara. Kuwa rafiki wa karibu wa Mungu. Hapana kuba inshuti y'Imana ku cumweru. Si kuwa rafiki wa Mungu wiki moja. Kuwa mbere ukaiva. Jumapili alafu Jumatatu unatoka kwa Mungu. Hapana kuba inshuti y'Imana muri korali. Si kuwa rafiki wa Mungu kwa wanakwaya. Ngo nuja mu kazi ubushuti bushire. Ukienda kazini urafiki utoke. Hapana kuba inshuti uri mu kanisa. Si kuwa rafiki ukiwa kanisani. Ngo nuzindi ku bushuti bushire. Ukisafiri urafiki uishe. Tubishuti z'Imana ibihe byose. Tuwe rafiki za Mungu kila wakati. Nimba hari umuntu ugomba kwiyegerezwa kuba inshuti. Kama kuna mtu unafaa kumkaribisha awe rafiki. Ni Yesu wa Nazareti. Ni Yesu wa Nazareti. Iyo Yesu yabaye inshuti ya. Yesu akiwa rafiki yako. Iyo Yesu yakubereye inshuti. Yesu akiwa rafiki yako. Tazahemuka. Hawezi akakusaliti. Tiyo kubesha. Hawezi akakudanganya. Tiyo kwambika ubusa. Hawezi akakutoa uchi wo burara. Huwezi ukalala njaa. Tiwo churuza ngo zangi. Huwezi ukafanya biashara na ikatani. Kuberako. Kwa sababu ufite inshuti magara. Unaye rafiki wa karibu. Kandi yo inshuti magara. Na huyo rafiki wa karibu. Ishobo yivzawe byose. Anaweza mambo yako yote. Taki tunakimi dashoboye. Hakuna kitu ambacho hakiwezi. Hallelujah! Hallelujah! Tuma. Wasa hano dufite inshuti. Sote hapa tuna marafiki. Ruonekani inshuti ya. Ruonekani rafiki yangu. Ariko kuyohe mu kigitondo kimwe chanwe jewe. Lakini anaweza akanisaliti siku moja tu ama mimi. Nagira inshuti nyinshi cyane hantu nabaye Burundi za Kibuye. Nilikuwa na marafiki wengi katika nchi nilizoishi Burundi huko. Hari umuntu twigeze gukundana. Kuna mtu ambaye tumewahi kupendana. Ikibereka ko twari dukundanye cyane. Inachodhihirisha kwa tunakuwa tunapendana sana. Mukacuru umwe ngo dutambuke mu muhana gucya hantu twari dutuye. Mama mmoja wakati tumepita kijijini pale tulikuwa tunakaa. Akatuambia simameni. Ngwasumwe yofa ngundi yoja. Je mmoja akifa mwingine ataenda wapi? Turamubwira kuti twadupfa. Tukamwambia hatofi. Kubera ushuti. Kwa sababu ya urafiki. Kani tayari yavuze nabi. Na hako amesema vibaya. Yarashatse kubona uburemere. Alikuwa anataka kujua uzito. Umafuya ahundi yose. Mmoja akifa mwingine atabaki wapi? Iwe nicho yarabivuge nta mutima mubi yarabivuge. Hako kamanuka gutavyita. Na Yesu anakuja bila kujali. Yesu abandi basara guta. Wengine wanakuacha. Bene wanyu basara guta. Wandugu wanakuacha. Wahamagara Yesu. Ukimuita Yesu. Yesu akamanuka. Yesu anashuka. Akavuga ngo. Anasema hivi. Fungura mwana waje. Eh mwana wangu. Urishuti yaje. Wewe ni rafiki yangu. Yesu yabwiye abigisha. Yesu amewaambia wanafunzi. Anabwira ngo. Akawaambia. Timukiriki. Ninyi si akina. Bagaragu. Timukira bagaragu. Ninyi si watu wa tena. Ahubwo. Bali. Urishuti zanje. Ninyi ni marafiki zangu. Kandi shuti. Na rafiki. Shuti magara. Rafiki wa karibu. Tuvuga kwa nini? Amen. Rafiki wa Mungu. Harabantu bazakwandikira ni joro. Kuna watu wanakuandikia usiku. Akakugira ndagukunda. Anakuambia nakupenda. Na ukamurara wicaye. Nawe nalala ukiomeka. Uzokengurwa rukundo rwa saa 6. Uangalie upendo wa saa 6. Rurebe neza. Angalia vizuri. Yesu ni washuti yako. Yesu ndiye rafiki yetu. Sasa urashaka inshuti nziza? Je, unataka rafiki mzuri? Iva kubandi bagore. Toka kwa wake wengine. Ngera Yesu. Mkaribie Yesu. Umwegera. Mkaribie Yesu. Na bazakwegera. Naye atakukaribia. Kandi. Na tena. Tazaguterera. Hata kuacha kama. Nukuru kwima na Yesu ntazaterera. Yesu hawezi akakuachilia kabisa. La. Yesu sayegera. Yesu anatukaribia. Inshuti ya Yesu. Je, wewe ni rafiki ya Yesu? Urishuti ya Yesu. Ni rafiki ya Yesu. Urishuti ya Yesu. Wewe ni rafiki ya Yesu. Urishuti ya Yesu. Ni rafiki ya Yesu. Nibwo utazogira ibibazo. Ndipo hutakuwa na matatizo. Hari umuhungu n'umukobwa n'umukobwa babaye inshuti za Yesu. Kuna mke binti pia kijana kwa rafiki wa Yesu. Umuhungu bita Lazaro.
kijana alitwara Lazaro n'umukobwa bita Maria na binti ambaye anaitwa Maria n'umukobwa bita Martha binti ambaye anaitwa Martha no no alafu Yesu ngo yasha mwifuka butumwa Yesu akienda kwa msafara w'injili akagaruka kicara kwa ba Martha anakuja na kukaa kwa akina Martha akababwira ngo se Martha we nama na kuambia eh Martha ni salama Martha ngo akasha mu gikoni Martha anaingia jikoni Maria ngo akazayicara mubwira makuru ya Yesu Maria alikuwa anamwambia habari za Yesu akamubwira ngo urishuti yake na kumwambia wewe ni rafiki yangu Yesu akamubwira ngo uzobishuti yake Yesu anamwambia uwe rafiki yangu ni mtu utazukora ibyaha ni mtu ambaye hatendi dhambi ni mtu wangisha hangu kufa ni mtu anayechukia dhambi kama kifo tunaiti neno la Mungu Lazaro ngo bak Lazaro pia anakuja na kukaa karibu naye. Na watu wakajua yeye ni rafiki wa Lazaro. Bulipo kucha. Akaenda kwa msafara wa injili. Kama vile nimekuja huku Kenya. Rafiki akaugua. Jumatatu. Jumanne akawa akafika mahali ameishiwa nguvu. Sikiliza rafiki. Ngwarageze ubatuma umugabo. Alafu akamtuma mume. Atigendugire Yesu. Nenda ukamwambie Yesu. Shuti yarwa. Rafiki ameugua. Kandi. Na tena? Tatindaze agrebu kwa kitu. Asikae sana aje amwangalie. Ngo barasa babwira Yesu. Wakaja na kumwambia Yesu. Shuti yarwa. Rafiki ameugua. Yesu abwira wa Petero. Yesu akamwambia akina Petero. Ni mutere kora siduhudumi. Piga kora si alafu tu. Igitaramo. Wakaingia kwenye mkisha. Kwa gatatu igitaramo. Jumatano kesha. Ngwaje kuba kwa gatatu nimugoroba intumwirashe. Ilipokuwa usiku akafika. Kwa tu watu kwa magarili ya ngorazaro karareba. Wakasema mwana tunakuita huko Lazaro ni yu mahali pa ututi. Kiuvishije. Je, ujasikia? Yesu abwira ba Andrea. Yesu kawambia akina Andrea. Teri koras. Piga koras. Koras beraite. Wakapiga koras. Na urja gaya tumwa ragenda tariko na bonye yumvisha gekusu. Na ule mtumwa akaenda akasema nimeona amesikia hata kuja. Kumusi waka tatu. Ikawa siku ya tatu. Lazaro rafu. Lazaro akafa. Kumusi waka. Siku ya nne. Yesu asingura rya kanshu. Yesu akachukua kanpilo. Na chakirato cha rugaki. Na hapo hiyo kiatu pia. Atambika maguru mu muhanda. Akaweza kuweka miguu barabarani. Mtu washinguye. Mtu ameshaandika. Watu bari kukiriyo. Watu wenye kwa mazishi. Bari nabo bibaje bataba bafite kimirimo myinshi. Na wale ambao hawana kazi nyingi. Alipo bandikera bavuze ngo abantu baje mu mirimo. Lakini wengine wamesema wengine warudi makasini. Yesu azingurika. Yesu akachukua kanzu lake. Atambisa maguru. Akakuja na miguu yake. Azatwaza se data. Yesu hababaiki. Kaza babaiki. Yesu awezi akababaika. Pasaruka kahari. Alipotoka kama hapo. Umutuko utafia. Kijijini wakapiga nduru. Atia saraja. Wakasema Yesu anakuja. Bara mumbie ngwasare abishuti. Anamwambia ngali rafiki yake akiwa. Yeguria mugabo ntasoragira nuko. Je, humze hana haya kabisa. Ati tuja kureba kwa rifi. Muangalie vile alivyo. Kijilote. Ngura manukoza kwa Lazaro. Wakakuja mpaka kwa Lazaro. Ngwarashitse. Akafika. Ati mwiriwe. Wakasema habari ya jioni. Tivaho ngao. Toka hapa. Mwiriwe. Habari ya jioni. Ni Martha wamubwiye. Mwiriwe. Martha alimwambia, "Iyuja kuba hano." Kama ungelikuwa hapa, musaza wacha bayapfa. Ndugu yetu angelikufa. None ngo mwiriwe. Je, unasema habari ya jioni? Iyo mtu afushije azagira mushiha. Na mtu akiwa amefiwa anakuwa na Yesu aramubwiye, "Ufitikie kibwa." Yesu akamwambia, "Je, una tatizo gani?" "Nije gufa no kuzuka." "Mimi ndio kifo na kufufuka." Martha aramubwira ngo ivyo wabimbugiye cage mpa ngutekere. Martha akamwambia, "Hayo umeniambia nikiwa niapika." "Najua wewe ndio kifo na kufufuka." "Lakini Lazaro atafufuka siku ya mwisho." Yesu akaona Martha tayo. Yesu akaona Martha aski. Aratambuka ngo ahura na Maria. Akapita akapatana na Maria. Maria ngo ararira. Maria akalia. Maria ararira. Akalia Maria. Yesu pi. Yesu la. Ni Yesu amefanya hivyo. Nataka kuibabwira. Kuambia. Ngwashike. Alipofika, amagaya bagabo babayuda mwigire. Akaita Wayahudi akamwambia karibu. Nimeanga bakura hivi yende bidie. Toeni hili jiwe alafu niangalie huku chini. Mtu anoserekanyabo. Mtu anatoa harufu mbaya, tafadhali achana na yeye. Ngo barikura. Wakatoa jiwe. Yesu ngo hagarara ku muryango w'imfu. Yesu akasimama mlangoni pa kaburi. Akaisa ndamukunda. Yesu nampenda. Arahamagara ngo Petiraza. Akasema, "Eh ndugu Lazaro." Lazaro. Lazaro ngo ari kunkumura mu birengete. Lazaro akaweza kunyosha miguu katika shukasha. Akasema amuka. Zuka. Amuka. Abayuda ngo Lazaro aranyeganyoka. Wayahudi akasema amuka. Zuka. Amuka. Abayuda ngo Lazaro aranyeganyoka. Wayahudi akasema ameweza kutingika. Lazaro ametingika. Akamwambia ngo nimumuhambu. Akamwambia mfungueni. Wakamfungua. Lazaro. Kwa sababu ari mzima. Toka kiwa mzima. Watu wakamshukuru Imana. Watu wakamshukuru Mungu. Musi chatumye ya musuye. Unajua kwa nini amemfungua? Kugira ngo Wayahudi. Ilikuwa ni ili Wayahudi. Wajua ya kuwa. Afite ubushobozi. Ana uwezo. Kwa kuzasura bafu. Ya kuweza kuwafufua wale waliokufa. Lazaro ari mzima. Akawaleta Lazaro akiwa mzima. Alafu ngo uyu. Akasema huyu. Huyu ni shote ya. Huyu ni rafiki yangu. Kitwavuga ngo ame. Sema ame. Yes. Yesu. Yesu ni shote nzuri. Yesu rafiki mzuri. Unashaka kubishutia? Unataka kuwa rafiki na Yesu? Senga. Omba.
You sing. Ukiomba. Ubufite connection ima. Una connection na Mungu. You da sing. Bila kuomba. Nukuru kwa imana tabushutu ubufite. Huna urafiki la na Mungu. Uburu mubandi. Wewe ni mkorofi. Ariki you sing. Lakini ukiomba. Yado fuka mnyedu sing. Tukipiga magoti tukiomba. Yohan tutuzadu hurida nima. Ndipo tunapatana na Mungu. Usufuka ngo mana watu tabaraka mumisi. Unasema Mungu ulie kuwa unatusaidia wakati watu. Na leo utusaidie mpaka mwisho. Nani kamaruki kama sa. Mungu anashuka na kuuliza. Kwa sashuti yanje. Je, rafiki yangu. Uvuza Yesu. Umesema Yesu. Niki chava. Ni nini imekuwa. Kamu ugira ngibi baso sawa. Na kumambia matatizo ya mefika. Niki. Ni nini. Nda Kenya. Mimi ni maskini. Yes. Yesu. Na kamaruki Kenya. Anamaliza umaskini. Titko mbuga mwami. Sema amen. Titko mbuga mwami. Sema amen. Muzi. Najua. Yugie kukabu munti faranga. Ukienda kumambia mtu wa kukope pesa. Ukarjama nishoroba bagie kugusora munsu. Kulala usiku unataka kukutoa nyumbani. Ruboneka. Ruboneka. No, no. Reverend Bizimana. Reverend Bizimana. Aya. Pana. Ariko rugondera twarabanye mu bijombo. Ni rugondera tumeishi nayo ku bijombo. Gitoga. Reka ngendeje kumuka. Wacha niende nikamwambia nikope. Kandi yimuntu ashaka kukabifaranga zazinduka kare. Na mtu akienda kukopa pesa anaenda mapema kabisa. Udasanga giye. Ili usipate akiwa ameenda. Unabisha mlango. Umugore wako ni iki yabayi kuongo. Lakini mke anasema je huyu amatukinoki. Huyu ambaye anaamsha watu asubuhi hii. Wamara kugera mbele ya rugondera. Ukifika mbele ya rugondera. Atamakuruwa. Habari ya asubuhi. Ukwambo na ya maguru karangenza. Saa hii hii miguu inanikuja. Na yuko kabifaranga. Ni yakuja kukopa pesa. Bambwiye. Ameniambia. Ngo ni mugoroba ninda tangi faranga. Jioni nisipotoa pesa. Baransora munsi. Watanitoa nyumbani. Wafashiki. Nisaidie. No. Kwa hivyo kasarani yos. Kasarani nzima. Umuntu kiyo kukabifaranga sino kufomora. Mtu ambaye anajua kukopa pesa hata anajua kuongea. Asa minya kupanga magambo. Anajua hata kupanga maneno. Ni wewe natekereje. Ni wewe nimefikiria. Na kashiraho na kibushuti. Na anaweka hata rafiki. Kandi kule tabari nshuti chane. Na si rafiki sana. Ni faranga bashaka. Ni pesa anatafuta. None. Kwa hivyo. Umpesi faranga. Nipe pesa. Mumisi miki. Kwa siku chache. Tegereje sanje. Nangojea zangu. Nizisa za kwisho. Ziki nitakulipa. Nishoteza mwisi. Rafiki wa dunia. Rugondera kamubwira ngo inzira ntizibwira umugenzi. Rugondera namwambia njia hayambia hayambi msafiri. Wewe tababwiye ko? Tababwiye ko? Si hata nyi kuna wale ambao wamewambia hivi. Na wewe barakubwiye nushakureke kwiki. Na wamekuambia hata uache kusema. Ejo mu gatondo. Kesho asubuhi. Naguzi kibanza. Nimeweza kununua kiwanja. Cha milioni 8. A milioni 8. Utegera abantu bazashaka kuvuga nawe. Sikiliza watu ambao wanasema vibaya. Mukanya nari nsigaranye 100,000. Nilikuwa na 1,100 hapo. Ndiko ndavuga ngo ngurira abandi biratu. Nasema niwanunulie watoto viatu. Izindi zingine dufite programme kino cumweru sinozikora. Tuna mpango juma hii siwezi nikagosa. Akakubwira ifaranga yakoresheje mu minsi 2. Anakuambia pesa alizozitumia kwa siku 2. Wa umusaba 3,000 byinzo. Ukimwomba 3,000 ya nyumba ukababara. Unahuzunika. Hizo ni zashuti za mwisi. Hao ndiyo marafiki wa dunia. Aliko mbabgizu kuru. Lakini ni wambia ukweli. Umuntu wa sanzi imana nijo. Mtu aliye mpata Mungu usiku. Changu ugasanga imana mugito. Ama unampata Mungu asubuhi. Changu ugasanga imana mugiti. Ama Mungu kwenye mti. Ukaibwira ngoma. Na kumwambia Mungu. Wabonye bayeri w'inzu. Wewe umeweza kuona huyo mwenye nyumba. Ya sasa. Ame. Kandi kanturampa ubushobozi bwo kubakira. Na ujanipa uwezo kujenga nyumba nyingi. Genda ukore mu bushaka gukora. Nenda ukaguse kwa wale unataka kuwagusa. Nyishuri nzu. Nilipe nyumba. Sinshaka gusema. Sitaki ni aibike. Kaduri shuti ya. Na wewe ni rafiki yangu. Ima. Mungu. Izai yaranja mu bumana. Mungu atajaribu namna yote. Ima. Mungu. Izimenye zirishamo. Atajua njia atakayoipitia. Kabo ni faranga zitakugonga. Unapata pesa bila kusumbua. Ima Yesu shuti. Fanya Yesu usenga cha. Ni usenga cha. Kiyo sana. Yesu arabishuti ya. Yesu atakuwa rafiki yako. Tuvuga ngo amen. Sema amen. Titwovuga ngo amen. Amen. Ijambo rya kabiri. Neno la pili. Yesu yo wabaye inshuti. Yesu ukiwa rafiki yake. Yesu azaguheza amahoro. Yesu atakupa amani. Yesu yabwiye abigishwa. Yesu amewaambia wanafunzi. Akawaambia ngo mbasigie amahoro. Akawaambia nimewaachia amani. Kanga amahoro mbasigie. Na amani niliyowaachia. Sikaya bisi batanga. Si kama ya wale dunia wanawatoa. Akawaambia ngo mshuti sasa. Akawaambia marafiki zangu. Nakira amahoro. Pokea amani. Amani kwa Kristo Yesu. Yaliyoko nani Yesu? Nakira amahoro. Wana amani. Nimwakira amahoro mwizina. Pokea amani katika jina la Yesu. Ufuate amahoro ya Yesu. Wewe ni amani ya Yesu. Usikituma abantu bari mukuroga. Mnajua kwa nini watu ni wachawi? Babuza amahoro. Wanakosa amani. Iye yabuza amahoro. Akiwa amekosa amani. Ariko kuri yabuza mubona abantu babuza amahoro bagira ibibazo. Hiva mnaona watu hawana amani wana matatizo. Nguzi nguramuzi ya mugore. Eti unajua mke huo. Kwa beni yeye kwa mbara ngu ihuzu idolari magana. Hata akivaa vazi la dola 400. Ngoza mana tasaberwa. Lakini hawezi akarembeka. Azaberwa wapfuye ni sharifa. Anarembeka wewe una wivu tu. Sharifu.
with. Niki gituma toberwa yambaye huzi hands. Ni nini awezi kurembeka akiwa na vazi ambalo ni la bekari? Huo ni wivu ambao umekuingia kabisa. Mahoro. Ariko umuntu azabera. Lakini mtu atarembeka. Kubereka tobera. Kwa nini awezi akarembeka? Wewe usuzuberwa wewe. Je, wewe unarembeka kivipi? Reki shari. Wacha wivu. Shaka mahoro yema. Tafuta amani na Yesu. Hallelujah! Hallelujah! Muracekirije se? Kwa kuwa mtume wasema hamtaiti. Tutoka kwangu mimi na Yesu. Amen. Abadafiti shari bahe. Hallelujah. Hallelujah. Yenda mushaka ya Yesu. Tafuta amani ya Yesu. Yesu yataza mahoro. Yesu akipeana amani. Ushimiri msi sasa ba. Utafurahia mema ya wengine. Ushimiri natase yote. Utafurahia process ya wengine. Ushimiri promotion yote. Utafurahia promotion ya mwingine. Kwa Yesu. Yesu. Ya dua ya mao. Ametupa amani. Tutoka kwangu mimi. Sema amen. Ndiyo mavu. Ndiyo sababu. Uri mugusanga umuntu. Unapata mtu. Kubera mahoro yo mu mutima yabo. Kwa sababu amekosa amani ya moyo. Akaja kumufumu. Anaenda kwenye mganga. Ngo ndashaka. Eti natafuta. Ngo kumbukire. Unipe utajiri. Umufumu. Muza hantu baba. Unajua pahali walipo. Muza bafuma hantu batuye. Unajua pahali waganga walipo. Mutuzo twivyatsi. Kwenye nyumba za nyamanyasi. Kwimigondano. Nyumba za manyasi. Tagiri kirato. Hana kiatu. Tagiri koti. Hana koti. Tagiri shemize. Hana shati. Agiri miate. Yeye ana miguu ambayo imechafuka. Ibyo mbabwiye ni ukuri. Hayo nimewambia ni ukweli. Abafumu benshi. Wale waganga wengi. Agiri miate. Wao wamechakaa. Azaya ambaru ruhu rwintare. Yeye anaweza akavaa ngozi ya simba. Anavaa ngozi ya. Akira ba makara kira bibintu zumwe. Yeye anajipaka anajipaka anajipaka. Ukifika karibu na yeye. Unajua hata ni mwendazimu. Amaze kubera abasazi babiri bahuye. Kwa sababu ya mwendazimu wawili waliopatana. Umusazi umufumu n'umusazi wagiye kumushaka ibintu. Yule ambaye ni mwendazimu alikuja kutafuta vitu kwa mganga. Akifanya pru. Ukamuvuga ngo inzura yiguhaye. Unasema nyumba atakupa. Araguye inzu tayagira. Atakupa nyumba bila kuwa naye. Yesu ni wewe nyinyi uzutangiza. Yesu peke yake ndiye utoa nyumba. Yesu ni uzutanga mahoro. Yesu ndiye upea amani. Yesu ndiye upea amani. Mshaka mahoro. Tafuteni amani. Mshakira mahara hatari. Acha kutafuta mahali alipo. Yesu. Ni washuti uzutanga mahoro. Ndiye rafiki upea amani. Tukovuga ngo mimi na. Sema amen. Ijambo rya gatatu ryo ndani. Neno la tatu tukitamatisha. Yesu. Yesu. Azatanga ibyishimo. Wanga anatoa furaha. Paulo yandikia wa Filipi. Paulo akaandikia wa Filipi. Kwa sababu anaanza Filipi. Kwa sababu amefika Filipi. Yabirisha mtumwa Filipi. Ameweza kuhubiri Filipi. Na Filipi ndio sinagogi hapa. Na Filipi hakukua na sinagogi. Kandi yagiabwirisa gutya hija no hija. Na amena akihubiri huku na huku. Kwa sababu asanga mugore bita Lydia. Utapata mkana aitwa Lydia. Waramubwirisa remera. Akamhubiri na akaitika. Lydia ndio watangi itorero rya Filipi. Lydia ndiye ameanzisha kanisa la Filipi. Lydia na bandi bagore. Inasema wake wengine na pamoja na Lydia. Walikuwa na bandi bagore. Walikuwa na wake wengine hapo karibu. Kanisa la sinagogi Filipi. Wakaanzi kanisa la Filipi. Mzantu yatangiri. Unajua pale ameanzia. Tukufunga ngwa mimi na ba. Amen. No no homo la ababwiriza. Alipokuwa akihubiri. Akakoka ngo kuzi ya barozi na bafumu na bakonikoni. Kabinti kaliko kwa kakijaa utawi. Kagabashe burusha indamu. Kalikuwa kanaletea faida bwana zake. Kakaenda kamizi nyuma ya Paulo. Kakaenda kakipiga nduru nyuma ya Paulo. Kwa bana bakosi mimi na buzi mungu. Hao ni watumishi wa Mungu waliojaa roho wa Mungu. Bacha muri karte kwa bana bakosi mimi na buzi. Wakipita kijijini kusema wale watumishi wa Mungu. Haguruka ibintu biracitse. Tofuka kwa mina Yesu. Amen. Ariko muri tayari. Ko tayari. Tofuka kwa mina. Amen. Munano kagenda kamisa. Akaenda akipiga nduru. Paulo ngo yusuru muka wima. Paulo akajaro wa Mungu. Yeye iyo turi mu muka wima. Tukio kwa roho wa Mungu. Tuzatuneserwa wewe. Tunafurahi kabisa. Uko ukuba mwe. Rekarekarekareka. Reka guchokoza sha. Tukuchokoza. Tofuka kwa mina. Amen. Kwa abantu bamwe. Kuna watu wa moja. Iyo twatugira gutyo. Tukifanya hivi. Ili yako barashigitwa. Huku ni kama wanasenge. Mushigitwe. Muendelee kusengenya mimi. Yesu ya Yesu. Yes. Yesu ya duhaibishi. Yesu ametupa furaha. Nga nga ya mahoro. Ibishimo. Ugeletse kubundi. Subira mata. Nga ya mahoro. Nga ya mahoro. Ibishimo. Ugeletse kubundi. Hallelujah. Amen. Hakika ya Mungu. Ai, tutawatambua kwa matendo yao. Ai, kunua mabisha. Ai, twiga mwina, shengelo mukugenda. Utiwiga mwina, shengelo mukugenda. Kelele za watu.
akatoka hapo mapepo akafa pepo ikaweza kumtoka waraguza wamenye yuko paho wala maoni waganga wakajua kuwa Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu akakemea mapepo ngo waravuga ngo tumuboheshe wakasema tumfunge ngo bashana paho murige wakampeleka Paulo kwenye gereza ngo baradiri wakaimba ngo barasenga wakaomba iminyuru na ile mikamba ugira dohoka kafunga amen arako muri tayari tayari Paulo na Sila waliomba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka Yeshima z'umukristo furaha ya mukristo niyo tsinzi yiwe huo ndio ushindi wake ya twishima tukiwa tumefurahi tukishimira muri Kristo Yesu na kufurahia Yesu Kristo tuzadushimira Yesu Satani tunapita karibu na Satani kamwara Satani anaibika kama ni mubisaba kosi bima anasema wabisheni watumishi wa Mungu wamefurahi tunatugira vyishimo tunakuwa na furaha akawaambia wa Filipi akawaambia wa Filipi akawaambia ngo mwa Filipi akawaambia wa Filipi msamishimi msiyo furahi ni kila siku haya mwanangu akwambia ngo mwishimo tena anasema hivi ndesa yangu imemwaga na wewe wanyu tulikana na watu kumwambia salimu gufi sababu kama wewe tulikaribu mwishimo Watu wanaofurahi. Ni wasasa mwishuru. Ni wataenda mbinguni. Kubana ni imani. Kana Mungu. Imani wa Yesu mkishu. Mungu awabariki. Ni mama shoko. Barikiwe sana. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Amashimeshi cyane kubwo ijambo ry'Imana. Devera mishere ara. Makofi sana kwa neno la Mungu. Tumutunga amaboko tumusabira umugisha. Tumunye chef doleto. Barikiwe sana. Mbe baraka.